baada ya kuwepo kwa FOVAC kwenye eneo letu, wameweza kutusaidia kuhakikisha kwamba kuna biashara zile zinazohusiana na sekta ya misitu au sekta ya uhifadhi wa mazingira. Biashara kama hizo, mojawapo hizo biashara ni shughuli za ufinyanzi. Shughuli za ufinyanzi wanafinyanga vitu vya aina mbalimbali. Sisi tunashusha na shughuli za utengenezaji wa majiko ya udongo kama haya. Vyungu, mitungi na vyotezo. Lakini tumeganda kwenye majiko kutokana kwa sababu majiko haya yanatunza mazingira. Na na ubora sana kwa sababu unatumia kuni kidogo hata kama ni vitawi na mkaa kidogo. Tumekuwa na vikundi viwili hapa Mazingara ambavyo vinajihusisha na utengenezaji wa majiko, majiko ambayo teknolojia yake inapelekea matumizi kidogo ya mkaa na matumizi kidogo ya kuni. Kutokana sisi pia hata bidhaa yetu ipo kwenye utunzaji wa mazingira, tunapitia kwenye uongozi, alafu kuna kamati ya misitu, tunaenda nao kule ambao tunaenda kufanya nini? Tunakusaidiana kwamba tunapita hapa tusiharibu hapa. Kama kuna sehemu ambayo imetengwa ya kuchukua udongo. Lakini baada ya kuja FOVAC sasa kutupa elimu, wakina mama kama hivi ninavyokuambia hapa sahizi, tupo kwenye shimo hili la udongo. Vikao vyao tushapitisha tayari, wanachota plastiki moja shilingi 300. Kwa maana hiyo kijiji kinaingiza 1%, kamati inaingiza 2%. Kuanzia 2020 sasa hivi tunatengeneza majiko kwa wingi. Tangu tulivyoingia kwenye shirika la FOVAC, wametupa elimu ya ujasiriamali, wakatufundisha na mpango biashara. Sasa hivi tunamshukuru Mungu tuko vizuri. Mwanzo nilikuwa nitengenezea tu majiko, nilikuwa sijui faida na hasara. Toka nilipopata elimu kwenye shirika la FOVAC, nashukuru nimepata faida kubwa sana mpaka nimejiwezesha, nimetengeneza majiko. Nilikuwa natengeneza majiko 20, lakini kwa sasa hivi naweza kutengeneza majiko 50. Haya yamehamasishwa kwenye vikundi hivi, vimepewa mafunzo ya ujasiriamali, wamepewa mafunzo ya namna bora ya kutengeneza majiko hayo ili waweze kusambaza teknolojia hiyo kwenye wilaya ya Handeni ili kutunza misitu yetu, lakini wakati huo na nje pia ya wilaya ya Handeni. Ni kuhakikisha kwamba wanajua nini maana ya ujasiriamali, wanajua jinsi gani ambavyo wanaweza kuendesha biashara zao, kama kuwafundisha kutengeneza mpango biashara, wajue jinsi gani wanaweza wakatoka kuanzia stage fulani katika biashara na kupiga hatua. Kwa hiyo lengo langu kubwa la mradi huu ni pamoja na kujenga tanuri ambalo linaweza kutumia kuni chache katika uchomaji. Huu mradi unalenga kuokoa msitu. Ili kuweza kuokoa msitu, basi ni pamoja na kuzalisha majiko, tunasema majiko banifu au majiko sanifu yanayosaidia kupunguza matumizi ya kuni. Tunawashukuru sana FOVAC kwa kutujengea ovena ya kuchomea majiko. Mwanzo tulikuwa tunaweka kuni nyingi, tunachoma majiko 20, 15, lakini sasa hivi tunamshukuru Mungu kwa kweli. Ovena yetu ile inaingia majiko 100, tunachoma kwa wakati huu mmoja. Kikundi chetu kimeanza 2003. Lakini kilikuwa kinasuasua kutokana tulikuwa hatuna dhamini. Lakini ilipofika 2020 tukapata wadhamini ambao ni shirika la FOVAC. Kwa kuanzia 2020 mpaka 2021 tunafanya kazi kwa juhudi na kwa maendeleo. FOVAC wametujengea karakana ya vyumba viwili. Chumba cha kwanza tunatengenezea majiko na chumba cha pili tunahifadhia majiko. Na wakatujengea kichumba kingine kidogo kidogo ambacho ndio tumejengea nini? Ovena kwa ajili ya kuchomea majiko. Vile vile wakatugea na mavazi kwa ajili ya kutengenezea majiko haya tulovaa. Wakatugea na gun boot kwa ajili ya kuendea kwenye udongo. Hali ilikuwa ni mbaya kwa sababu kipindi cha mvua tulikuwa tutengeneza majiko kutoka sehemu ya kuwekea majiko ilikuwa hatuna. Alafu kipindi cha jua tulikuwa tutengeneza majiko kutokana majiko kitengeneza, alafu likipigwa na jua linapasuka. Lakini kwa sasa tunatengeneza majiko muda wote. Tulikuwa tunazalisha majiko 30 kwa mwezi kipindi cha nyuma. Sasa hivi tunazalisha majiko 100 kwa mwezi mmoja. Kwa hiyo naona wametusogeza sana FOVAC. Lakini pia nawafundisha namna ya kutafuta masoko kwa ajili ya bidhaa zao. Pia kitu kingine ninachowafundisha ni jinsi ya utunzaji wa kumbukumbu.
Wengi wao wanajua tu kutengeneza majiko au kufanya biashara mbalimbali, lakini hawafahamu jinsi gani wanaweza wakahifadhi kumbukumbu za biashara zao. Cha kwanza kabisa tunatumia vipeperushi, alafu kingine tunatumia speaker, alafu kingine tuna masoko mbalimbali kupitia nani, YouTube, Facebook, tumejirusha na majiko yetu. Baada ya kuuza haya majiko yetu sanifu, pesa tunayoipata tunaigawa mara tatu. Fungu la kwanza tunapeleka benki. Fungu la pili ni kwa ajili ya biashara yetu. Kununulia kuni, kununulia kusaidia kubeba udongo. Fungu la tatu tunagawana kwa mwezi mara mbili, tarehe 15 na tarehe 30 tunatoa mafungu hayo. Yaani tumeongeza kipato cha familia, pia kimeleta msukumo katika familia yetu kwamba tulikuwa tuna hata mtoto akienda shule, hela ya shule mpaka mwambie baba nataka hela ya shule. Lakini kwa sasa yani matumizi makubwa tunasaidia nini wanaume zetu, kwamba ile hela anayopata mwanamume inafanyia kitu kingine, kwamba tunasaidiana katika nyumba zetu. Kimsingi programu ya FOVAC inalenga kuendeleza mnyororo wa thamani wa mazao ya misitu. Lakini hii misitu ni ile misitu inayomilikiwa kwenye ardhi za vijiji, ili kuhakikisha kwamba zile faida za mazao ya misitu zinafika kwa watu wengi. Tuliamua kufadhili biashara ndogo ndogo 20 na katika kongano au cluster ya Tanga tumefadhili hizo biashara 20. Ni za wajasiriamali wadogo wadogo waliopo kwenye vikundi na wasiokuwa kwenye vikundi. Siku ya tarehe 13 mwezi wa 7 tulipokuwa na mheshimiwa balozi Rita Swan, tulikubaliana kwamba kazi kubwa imefanyika, matokeo chanya yanaonekana, lakini sasa ni kwamba mradi ndio tunaona unaanza kuleta matokeo makubwa. Tunaona mwaka 2022 tayari huu hapa. Kwa tulimuomba mheshimiwa balozi Rita, balozi huyu wa Finland, aone ni kwa namna gani anaweza kutuongezea muda wa utekelezaji wa mradi, ili at least tufikie pale kwenye peak kwenye hii program yetu. Maana hatujafika kwenye peak, tunaona kama inakata kidogo hapa. Tutakapofikia kwenye peak, ina maana sasa tutaweza kuhakikisha kwamba mradi huu unaweza kuwa na uendelezo, sustainability.